Hujambo, hebu tuangalie vyombo au mambo yanayochangia maenezi ya Kiswahili. Vyombo au mambo yanayochangia maenezi ya Kiswahili. Kwanza, shughuli rasmi. Kwa mfano, Kiswahili kutumika katika mikutano rasmi. Utapeana mfano wa mikutano rasmi. Pili, Kiswahili kutumika kuchapisha sera za serikali. Utaelezea. Sera ni government policies. Kwa mfano utapata serikali imepitisha sera. Sera yenyewe ikaandikwa katika Kiingereza, pia ikaandikwa katika Kiswahili, samahani. Kwa mfano gazeti notice. 3, Kiswahili kutumika katika miktadha rasmi. Peana mfano. Kwa mfano bungeni na mahakamani. 5, Kiswahili kutumika kuendesha shughuli rasmi. Kwa mfano mahakamani. 6, Kiswahili kutumika katika makongamano ya kitaifa. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya shughuli rasmi ambazo zinachangia katika kuenea kwa lugha ya Kiswahili. Kiswahili kutumika katika mikutano rasmi. Kiswahili kutumika kuchapisha sera za serikali. Kiswahili kutumika katika miktadha rasmi. Kiswahili kutumika kuendesha shughuli rasmi. Na Kiswahili kutumika katika makongamano ya kitaifa. Haya, tuangalie pili. Namna vyombo vya habari vinachangia katika kuenea kwa lugha ya Kiswahili. Vyombo vya habari hutumia Kiswahili katika matangazo. Vyombo vya habari ni kama runinga na televisheni, kwa hivyo vinatumia Kiswahili katika kutangazia habari. Vipindi vya mashindano ambavyo hutangazwa katika vyombo vya habari. Utafafanua useme vipindi hivi vinatangazwa kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo ukija kuandika vipindi vya mashindano ambavyo hutangazwa, nitakuuliza ama mwalimu wako atakuuliza vinatangazwa kwa lugha ipi. Kwa hivyo kwa kutangazwa kutumia Kiswahili, vyombo vya habari vinachangia kuenea kwa Kiswahili. 3, huwasilisha makala mbalimbali kutumia lugha ya Kiswahili. Hivi vyombo vya habari pia huwasilisha makala mbalimbali kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Na hiyo ni hoja ya 4, huandaa makongamano ya walimu wa Kiswahili. Vyombo vya habari wakati mwingine huwa vinaandaa makongamano ya walimu wa Kiswahili, pia wanafunzi. Natumai umewahi ona vipindi ambavyo vinaendesha mijadala baina ya wanafunzi, kwa mfano redioni ama kwenye runinga. Na 6, hukuza misamiati mipya kwa lugha ya Kiswahili. Kuna machapisho, kuna vitabu vipya ambavyo hukuza lugha ya Kiswahili vya kiada na ziada. Magazeti huchapishwa katika lugha ya Kiswahili, kwa mfano Taifa Leo. Elimu. Na usishangae ukiambiwa eleza namna elimu imechangia katika kuenea kwa lugha ya Kiswahili, alama 10. Katika elimu, Kiswahili ni somo la lazima katika shule za msingi na sekondari. Kwa hivyo hoja ya kwanza utasema Kiswahili ni somo la lazima. Kwa hivyo ni lugha ambayo inasomwa shuleni, na inaposomwa ina maana kwamba inaenea. Kwa sababu wanafunzi wanaposoma Kiswahili katika shule ya msingi na ya upili, ina maana kwamba wanakifahamu na hivyo kinaenea au kinaendelea. Pili, Kiswahili hutahiniwa katika shule za msingi na shule za upili. Kwa hivyo kutahiniwa ni katika elimu. 3, Kiswahili hufunzwa hadi vyuo vikuu kama somo. Hiyo ni hoja ya 4. Silabasi mpya ya Kiswahili inazungumzia masuala ibuka kama vile teknolojia, jinsia. 5, kuongezeka kwa wataalamu wa Kiswahili.
wataalam na walimu.